Hello, mambo vipi washikaji wa director T-ROMMYX bani, mapenda sana, ni muamisi kinoma. Unajua mimi napenda kitu kimoja. Kwanza napenda respect mnaonipa, napenda mnavyo comment, mnazidi kunipa moyo. That's why siku hizi delay kama zamani. Natamani video yangu ifikishe views kadhaa watu ambao wanaona kwenye kichwa ambayo inastahili, basi mimi napandisha video nyingine ya pili au nawapa tutorial ya pili. But nimeuza rat kwa bei rahisi sana, watu wamenipigia simu sana, bado tunataka rat, ila leo nawafundisha kitu kimoja. Hizi lati ninazowauzia ni nzuri sana, Leo nimebadilisha bei ni 30,000 kwa shilingi 40,000. Ni wewe tukitaka lati 100 mimi nitakuuzia 40,000, ukitaka lati 50 nitakuuzia kwa shilingi 30,000. Tofauti ni 10,000. Kwa nini? Watu wanasema mimi nimpiga picha alafu natumiaje tena lati? No, hizi lati zinatumika pia kwenye picha. Ukiwa unatumia Photoshop unaweka lati, unatumia kama kawaida. Ukiwa unatumia Premiere unaweka lati, unatumia kama kawaida. Ukiwa unatumia DaVinci unaweka lati, DaVinci Resolve unaweka lati. Ukiwa unatumia labda Final Cut, watu wa Mac, unaweka lati. Ukiwa unatumia After Effects, wazee wa animation na whatever, chochote yani, unatumia lati. Lati inatumika sehemu yoyote ile. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya tu ni kunipigia simu. Kuna namba ziko hapo chini, kuna namba ya Voda ambayo iko down hapo, hiyo utanipigia direct. Ukitaka kunicheck WhatsApp, kuna namba ambayo iko ya Tigo na nimeandika tu WhatsApp and call or SMS hivyo. So naomba kitu kizuri, kwanza mkinicheki WhatsApp inakuwa ni rahisi zaidi, tuweza tukafanya kitu kimoja na tukazidi kusoma kama kawaida. So mimi leo nawafundisha jinsi ya kuweka rati kwenye picha kwa kutumia Photoshop. Tunatumia hii picha hapa unaoiona, na rati tutakayotumia ni hii hapa. So ngoja uone hapa tunavyokifanya, na it's very simple tu. Photoshop natumia Photoshop ya mwaka 2019. Ni Photoshop ambayo ni rahisi sana na ni nzuri sana hivyo. Kuona vitu kama hivyo unabidi ujifunze. Ngoja uone jinsi tunavyoanza kuanza kuedit kwanza. So picha yetu ndio hii hapa. Tunaanza cha kufanya. Unajua mimi sio mtu wa picha sana kama maphotographer wengine ambao wanajulikana, sitaki kuwataja, ila mimi ni mtu wa video. Yaani mimi video ndio professional yangu kabisa. Uniambii kitu kuhusu video, hata uniamshe saa 8 usiku uniwekea After Effects hapa, uniwekea photo, uniwekea Premiere hapa, uniwekea DaVinci. Software za video zote natumia. So hivyo. Ila na edit picha kwa maana moja. Unajua ukiwa ni videographer, ukiwa ni director, unabidi hizi software za editing zote unabidi uzijue. Hata usizijue kwa 100%, lakini ujue kutumia, kwa sababu unaweza sema wewe ni mtu wa video, lakini sometime utahitaji kwenda nyingine kutengeneza labda unataka kutengeneza logo. Mtu wa video na logo, so logo na design na kutumia Photoshop. Kwa hiyo lazima uijue. So nisipoteze time, ila mimi napenda kuendaga white yani na kufundisha vizuri, utaelewa. So tunaanza kubalance color kwanza kwenye hii picha. Angalia ninachoanza kukifanya. Unajua mimi napenda sana editing kwenye color. Unaona hii ukiboost hadi mwisho, unaona, lakini mimi naishusha. Ukileta white naishusha. Nadhani unaanza kuona kuna vitu vinakuwa vinapotea ukipandisha na ukishusha napotea, lakini usishushe sana. Unaweka tu kiasi. Mimi napendaga tu boosted picha yangu iwe clarity. Kuna watu wanapenda sana, lakini mimi ukipandisha hivi inakuwa ni plastiki. Watu wengine mtu akuta edit picha inakuwa hivi, lakini no. Kuna mtu mwingine anapenda picha inakuwa na clarity hivi. Hapana, kuna vitu vinaonekana vyeusi. So kama utafanya hivyo utaenda kulitouch, it's okay, lakini kwangu mimi kama clarity naweka kiasi, na boost kidogo picha iwe labda ngoja ni boost vibrance kidogo, tuone hapo. Nikipunguza, nikiboost, okay, maybe nisiboost kwa sababu tunaenda kuweka rat. So baada ya kumaliza hapa, to open image, tuone jinsi ambavyo inavyoenda kuwa. Wow, nadhani umeona picha ilivyo, na tukitoka mara ya kwanza picha ilivyo ni vitu viwili tofauti. Sijui umeelewa? Ni vitu viwili tofauti kabisa.
watu wanafahamu sana, na watu wanajua, na watu wanajifunza sana. Unajua kwenye hii industry, kwenye vitu kama hivi lazima ujifunze na ujue maisha yanakwendaje. Si unaelewa? Hii ndio picha ambavyo ilivyokuwa mara ya kwanza, si tumeitoa imekuwa hivi. Kwa hapa tushaweza kubalance before and after. So hivyo hichi ni kitu ambacho kizuri. Ukitaka kuja kuweka lat kwenye, kuna mara nyingi Adobe inakuwaga iko hivi. Unakuja upande wa kulia huku kwenye mouse yangu inapocheza huku. Umeona kwa sema maandika lean. Maana nakwambia lean Photoshop sijui nini. Unaelewa, step by step tutorial nini. Chini hapa unaona kwenye layer, kuna layer ambayo iko locked ambayo ndio hii ya kwangu. Kuna sehemu nyingi. So wewe njoo kwenye library, afu njoo kwenye adjustment. Umeelewa? Alafu angalia hizo option. Kuna option moja, kuna tool moja imeandikwa color lookup. Umeelewa? Ukija hapa na unaona sehemu ya load, unatafuta. Ukimaliza load na kutafutia ilipo rat yako, hivyo unakuja na install. Ukiinstall imekuja. So nadhani umeona rat ilivyokaa. So hicho ni kitu ambacho cha kwanza unataka ukielewe. Ukijaribu kubadilisha hivyo, ukijaribu kuweka hivi, inakaa oleva vyote unavyotaka wekae. So baada ya hapo ni wewe sasa kucheza na irati yako. Usiache hivi. Utapoteza client, wateja. Sijui unaelewa eh? Kwa hiyo tujaribu kufanya kitu kimoja. Yes, saya. Unajua kuna baadhi ya vitu mtu unavifanya lakini mtu unakuwa unashindwa kuelewa. Sijui umeelewa eh? Wewe niangalie ninachokifanya mimi zen, na wewe ufanye kwa kuigiza. Sijui umeelewa? Yes. Kwa hiyo hii ndo nani yetu. So mimi nachoangalia, kuna baadhi ya vitu tu napunguza ili kala yangu iweze kushika vizuri. Naangalia kuna option kibao. Yaani naomba unifuate hizi solution zote ninazozifuata mimi. Itakusaidia kurekebisha, ukapata picha nzuri, isiwe mbaya. Unajua orange until yani isiwe very saturation. Sijui umeelewa, unaipunguza. Sijui umeelewa, yani vitu visiwe vikakaa, yani kwamba ikamchukiza mtu. Hata huyo mteja wako unaenda kumpelekea picha, aone kwamba hii picha mbona imekuwa nyekundu sana. Unajua hicho ni kitu ambacho watu wanatakiwa waelewe. Yaani hicho kitu inabidi mpambane nacho sana. Mteja asije akakwambia hicho kitu kwa sababu mbona picha nyekundu sana. Hiyo ni doubt. Na hata wewe mwenyewe kama ni maybe ni photograph, unaanza lazima ujisikie vibaya. Kwa hiyo mimi ninachokushauri, jaribu kufuata kile ninachokuelekeza na ukijue. Sijui umeelewa? Yes. Kipunguza kidogo kwenye skin tone, ukija mwisho huku, ukianza kupunguza. Yes. Kwa hiyo whatever in case tulivyokuwa tumepanga, jinsi ya kutumia Luts kwenye Photoshop iweze kutumika vizuri hivyo. So mimi nikipiga okay, hiyo hapo ni Luts ambayo tumeitumia. Picha mara ya kwanza ilikuwa iko hivi, sasa hivi iko hivi. Kwa hiyo rat inatumika sehemu yoyote my brother. Kwa hiyo wewe nipigie simu. Hii ni moja kati ya sample rat ambazo nilizokuwa nazo. Inaitwa orange until. Simenelewa, nazo rat kibao, nazo rat takribani 6,000 zipo. Kwa hiyo kama una movie yako au umeshoot music video yako, hujafanya rangi, nipigie simu, nitumie picha, tunabageni na kurekebishiaje, basi nakupa rat, tunaongea. Chingine unachotakiwa, ukitaka kujiunga kwenye group langu ni rahisi, ni 10,000. Ni cheki kwenye namba yangu ya WhatsApp ambayo iko hapo chini, nipigie simu, tunaongea, tunafanya kazi. Kwa hiyo nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tukutane siku nyingine tena. We love you.